time imefika ya taifa kusimama na kuweza kusikiliza kile ambacho Dr. Eli atakuwa nacho. Paul, hapa tuna mambo mengi. Na ukikapa wiki mbili tu unakuwa. Yo, unakuwa kiroho, unakuwa na kimwili na kiakili pia unakuwa. Naona. Na salamu zako hapa kutoka Tarime. Anaitwa Evelyn kutoka Tarime. Evelyn. Nakusalimu sana. Ni muda wako sana wa mambo yako haya. Ah, ya, sasa ni mambo yangu. Na pia Jack Jeff. Mtu wako sana. Sana. Nilimfahamu tena kupitia wewe unajua. Kwa kweli. Kwa hiyo Mungu ametuwezesha. Hapa tuko na Dr. Eli. Nimefurahi kumuona kwanza. Hebu ninamuona kwenye vile vile vinavyoendelea. Vile vitu anatema. Lo. Wala sikiza hizi sasa kwa sababu bado mtoto sana. Anasikiliza. Na mimi sinaelekea huko. Ah, okay. Vitanisaidia mbele. Hata sio sasa hivi. Mbele vitanisaidia. Akiba iyozi. Kwa kweli. Dr. Eli, karibu sana. Asante sana. Leo hatuko na Jimmy kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Lakini Polo anayo event ambayo inafanyika jioni. Kwa hiyo niko naye hapa kwa ajili ya kuzungumzia event kidogo, alafu tunaendelea kama guest presenter. Okay. Na sasa wakati umefika wa sisi kama taifa kufanya recap tunapomaliza tumemaliza ile topic yetu ya tuko tunaendelea nayo ya migogoro. Sasa inawezekana kuna mtu alipitwa au kuna mahali vipi, lakini tunaamini kwamba tunataka tuifunge, na tukishaifunga tuanze mwendo mpya. Sasa leo karibu kwa ajili ya kufanya recap ya kile ambacho unadhani ni vema aidha tulikimbia sana tukakiacha, au kuna kitu ambacho tunadhani kilikuja baadaye Mungu alikukumbusha baadaye kwamba hiki turudi tena nyuma pale ya kwenda kufikia lile shimo. Hata kama barabara ilikuwa ishaisha kabisa utengenezaji wake, tunaonaga wanafanyaga zile services hapa na pale. Karibu sana ndugu. Asante. Ndugu mtazamaji, tukusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo kwa neema yake Mungu tumeonana tena on TV, na somo letu kuhusu sababu za migogoro tulifunga wiki iliyopita, lakini leo tutafanya kama recap kupitia kidogo essentially pale ambapo tuliona ni muhimu kutujenga sote kwa ujumla, kwani maelezo yalikuwa mengi, maelekezo pia, ila leo tutaweka kwa kifupi maelekezo, alafu mwishoni tutakumbushana ndugu Samuel Sesali ili tutangaze kuhusu hilo seminar ya tarehe 18. Yes. Lakini tuanze kwanza na chakula. Kwa sababu ndugu kumbuka tumewalenga wakina mama kwanza. Kwa sababu mwanamke akiwa imara mwanaume kunyoosheka ni rahisi. Eh? Ila mwanaume kumnyoosha mwanamke nearly impossible. Shetani alielewa hilo na hajasahau hadi leo mpaka kesho. Kwamba atapitia kwa mwanamke tu ili amshushe mwanamume chini. Okay. Alipitia kwa Hawa, Adam yuko chini. Mwanamke mwenye hekima anajenga nyumba yake. Sio mwanaume mwenye hekima, mwanamke mwenye hekima ndio anajenga nyumba yake. Ina maana mwanamke akiimarishwa ipasavyo badala ya kushawishika dunia itakuwa a better place to live. Okay. Yes. So seminar hii inaokuja tarehe 18 ya kina mama, namba zitatolewa baadaye, tutasisitiza ili tusikose kina mama kina baba, umuhimize mke wako aje au tunaweza tukawasindikiza. Ehe. Alafu tukakaa kwenye magari tunawasubiria wakati. Ehe, akitoka mwenyewe utaona ametoka tofauti. Okay. Mwanamke yote atakaye kuja atakuwa mama kwa vizazi vijavyo. Kwani tutampa vigezo vya kuzingatia ili aimarishe familia yake. Sio mume tu, familia na watoto. Unajua bora uwe na shida katika ndoa kuliko kushuhudia shida kwa watoto wako wamefeli. Watoto wamefeli alafu unaishi nao. Wanabeba mimba, wanabebesha mimba, wanakuwa wauni, wanakuwa majambazi. Maumivu ya mama ni makali kuliko kwa baba. Kwani yeye ndiye mwenye majukumu makuu katika jumuiya ya wanadamu tunaoishi juu ya nchi, kwani mwanadamu aliyeumbwa hayupo, wote tumezaliwa na mwanamke. Well, ndugu mtazamaji, tukitaka ku recap a little bit masomo yetu, tutasafiri kwa mstari maalum. Romans 5:8. But God commended his love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Kuna kitu umeongea hapo. Eh? Uko ndo umetaja mstari tayari? Eh, mstari nimesha na tafsiri kwa lugha ya kwetu. Okay, sawa. Tafsiri kwa lugha. Warumi 5:8.
Mungu alidhihirisha upendo wake kwetu kwa kuwa wakati tulikuwa bado katika dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Tukiwa tuna recap masomo yote kuhusu sababu za migogoro. Tulisema sababu maalum ni kwamba ujinga, watu wengi migogoro katika mahusiano yetu yanasababishwa na ujinga. Ujinga ni kutokujua ipasavyo. Kwa lugha nyepesi kujua vibaya. Mjinga si yule asiyejua. Kwani wasiojua ni wengi na sio wajinga. Mjinga ni yule ambaye anajua lakini anajua vibaya. Ndio maana mjinga anakuwa mbishi. Kwa sababu anajua, anatetea ujuzi wake ila nimejua vibaya. Wanaojua vibaya ni wengi. Unamjua mke vibaya, unamjua mume vibaya. Kwani uelewa wa mtu unakwenda wakati wote kwa usawa wa mitazamo ya yule anayeelewa. Kama tunauliza watu 10 kuhusu Mungu, kila mmoja atatoa maelezo yake. Hadi mitume walioishi na Kristo, kila mmoja alimshuhudia kivyake. Ina maana unavyomjua mwenzako, ujue kwamba unamjua kwa usawa wa uelewa wako. Kwa hiyo ukimjua vibaya umeisha kuwa mjinga. Na ukijua vibaya umekuwa mjinga, ukijua ndoa vibaya, ukijua upendo vibaya, ukijua mahusiano vibaya ni ujinga tayari. Tulisema ni sababu ya ujinga. Ndio maana 93% ya wanandoa waliotoka katika ndoa zao, 93% wanajuta kwa nini walifanya hivyo. 5% wanajitahidi tu kutokuonesha kwamba wameshindwa kwa sababu wanataka kuwa ngangali. Ila 2% walibahatika kufanikiwa waliko kwenda na wakaamua watarudia tena kosa kama hilo. Bora ng'ang'anie alipo katika position yake. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi tunapochukua hatua maishani atuangalie yajayo. Kwani watu wengi wanaamua kwa kusukumwa badala ya nia. Hukuwa na nia kabisa. Kwani mwanadamu yeyote ana uwezo mkubwa wa kumudu kasoro asiposhawishika. Ndoa za zamani zilidumu kwa sababu dunia haikuwa karibu kama leo. Vishawishi sio kama leo. Ndio maana zamani mtu anamudu kulingana, anakwenda na uwezo wake kimiemko. Na sababu mbili ya pili ya migogoro tulisema ni ukosefu wa miemko. Ukosefu wa mwemko, apathy. Sababu ya tatu tulisema ni tamaa. Sababu ya nne tulisema ni woga. Sababu ya tano tulisema ni urithi. Na sababu ya mwisho tulisema ni kejeli. Hayo yote tiba yake ni moja tu, upendo. Lakini leo tunapo recap, tunafanya summary kwa kuweka sawa tunapendaje. Tatizo linakuja pale. Ndugu mtazamaji, sehemu pekee shetani hawezi kuishi. Sehemu pekee mapepo hawezi kuweka ngome. Ni mahali ambapo upendo unadumu. Sehemu pekee ambapo shetani hawezi kwenda. Leo hii makanisa inakuwa kama business. Tumempa shetani business na watumishi wa Mungu wengine wamepata business kubwa ya kutoka mapepo hadi ndani ya kanisa. Uliyoishangaa hiyo? Ndani ya kanisa mapepo wanatolewa. Wameingiaje hawana wasiwasi? Katika uwepo wa Mungu hata Haruni mwenyewe alikuwa hawezi kuingia ovyo ovyo, inabidi afungwe kengele. Anapoingia katika maskani inabidi moyoni wakwenda kumuokoa hayupo. Watamvuta kwa kamba in case of anything. Ukiingia patakatifu katika uwepo wa Mungu, pepo hawezi kukaa. Kanyile ule uwepo. Kuna tofauti kati ya kanisa na sinagogu. Kumbuka Yohana na Peter walimponya yule mtu ambaye alikuwa kiwete, alikuwa anakaa nje ya temple. Temple hiyo. Alikuwa anakaa nje ili aombe hela. Siku aliingia ni siku alipona. Hebu aporudia. Hiyo kama naipata hivi. Matendo ya Mitume sura ya 3. Ndio. Petro na Yohana. Wakati wanaenda hekaluni. Walipofika hapo, walimkuta huyo kiwete anakaa hapo nje ndani ya kuwepo. Hakuwepo ndani ya hekalu. Hakuwepo ndani. Kwa sababu ndani uwepo wa Mungu ni mkubwa. Ndugu mtazamaji, siku utakutana na Mungu kiukweli kweli, maisha yako yatakuwa tofauti. Watu wengi tunapelekwa kwa Mungu atumuendee.
huyo jamaa siku alipona ndo siku aliingia ndani ya hekalu. In the presence of God kuna tremendous power ya kufanya watu maisha yawe turn to the round. Ukifikia toba, Mungu anaku change kabisa. Musa aliyekuwa muuaji alivorudi Misri alirudi mwokozi. And there was no doubt about it. Musa kaenda akawaokoa wana wa Israeli kawatoa. Lakini aliondoka kule kama murderer, kama muuaji. Ndugu mtazamaji, watu wengi leo hii, ndugu Sam Sasali, ndugu Paul, watu wengi tunakwenda kwa Mungu kwa sababu ya vishawishi. Uliona mtu anapita na funguo ya gari kwenye TV, anasema nimepata gari. Kana kwamba ndani ya ile jukwaa watu wote wana magari. Sasa wewe unafuata na wewe utapata gari. Kumbe pale kuna wengi hawana. Atupashi kumwendea Mungu kwa kushawishika. Inabidi muendee kwa kuamini. Ndio maana sisi tunamtumikia Mungu namna hii. Tunajihimiza wenyewe kuja asubuhi. Tangia 1987 mimi nafanya kazi hii. 1987. Miaka 61 sasa. Sijawahi sukumwa na mtu na kuja mwenyewe kwa sababu nilikutana na Mungu. Ukikutana na Mungu mwenyewe utakuwa na haja ya kushawishika. Na hata kwenye jukwaa lenyewe vikao vitakuwa vingi. Leo hii ndani ya jukwaa linaloitwa takatifu kuna umbea, kuna upendeleo, kuna watu wengine wako upande huu, wengine wako upande huu. Na staili ile inakwenda hivyo. Kati watumishi na watumishi, huyu muumini wa njaa akitoka huko anakwenda kusali kule, hakuna anayemfuata. Lakini muumini mwenye pesa akiama huko, ugomvi kati ya watu. Ina maana we are not after saving people. Ndugu mtazamaji, asiyeenda ataendeshwa. Najua ya kwamba ukiendeshwa utafika, utafikishwa. Na ukishafikishwa, kwa sababu hujafika, utajutia. Hapa nilipo ni vipi? Ukiingia katika ndoa bila kuingia mwenyewe, ukiingizwa kwa sababu mwenzako alioa, kwa sababu mwenzako aliolewa, utajuta. Kwani utakuwa umefikishwa, umeingizwa bila nia yako kuhusika. Ndio maana imani ndio inafungua njia ya mahusiano kati ya sisi na Mungu. Dokta, mimi kuna kitu ambacho na ulipokaanza kuongelea pale mwanzo kiona ni changamoto. Upendo unafundishwa, upendo unazaliwa au upendo unatokeaje? That's the right question. We have never taught a class about love. Sija pengine sija kumuona babangu akipenda. Niko na hisi nadhani ndio upendo. Ndio maana nadhani wengi tumeingia kwenye ndoa tumepelekwa. Umefika kule sasa akili ndio zimerudi. Unagunda hapa kwa kweli. Ni mikate na samaki ndio ilinileta. Sasa haipo. Sasa naanzaje kupenda nikiwa hapo? Ndugu mtazamaji, swali hili ni swali la uzima. Swali ndugu Sama anauliza, bahati mzuri ni mtoto wa mchungaji. Ina maana he is inspired. Upendo unajaa katika fikra ya mwanadamu ambao ki saikolojia fikra zetu zinafanya kazi in pattern ya drawing, michoro. Michoro. Ina maana watoto wadogo waelewi maneno wala maelezo, wanaelewa wanachoona. Kwani unachokisikia utakiona, unachokiona utakifanya. Ina maana wako karibu na matendo. Watu wazima ndio tuko karibu na maono. Kwani watu wazima tunasikia ili tuone. Lakini watoto wadogo wanaona wanafanya. Watoto wako slow, sisi tuko slow. Ndio maana hata ufalme wa mbinguni ni kwa wale wanaowafanana. Kwa sababu imani inakuja kwa kusikia. Kusikia. Na kusikia ukishasikia unaona. Ukishaona unafanya. Na imeandikwa imani bila matendo imekufa. So watoto wadogo imani yao haidi kwa kusikia. Wao wameshasikia. Kwa sababu mtu yote aliyezaliwa anazaliwa ili apitie maisha yake, kwani sote tukizaliwa tunakuja kuyapitia maisha yetu, lakini tumeshayaishi kabla hatujazaliwa. Ndio maana kifalsafa kuishi duniani hapa sio kuishi, ni kupitia. Ndio maana maisha yetu ya hapa yanaitwa mapito. Yesu alikuwa Yesu kabla hajazaliwa. Jeremiah, Mungu alimjua kabla hata hajatengenezwa tumboni mwa mama. Mimi na wewe Mungu alitujua. Tulikuwa na jina, Mungu alituita kwa wito wetu hapa duniani. Unapozaliwa unapitia maisha yako. Maumivu yanakuja pale ambapo unakwenda kinyume na wito wako. Ndio tunaongelea hatima. Now, upendo kwa mtoto anapoona, mtoto anaposhuhudia
wazazi wanavokaa, baba na mama mnavokula. Ndio maana Mungu alikataa taraka vibaya mno. Ndugu mtazamaji. Na akamwambia Yesu akamwambia Musa aliwapa haki ya kutoa barua ya divorce kwa sababu ya mioyo yenu migumu. Ina maana mtu hataki kujishusha ego ile, yani umimi ulizidi, naonewa, nafanywa hivi. Alafu najiita mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Yesu mwenyewe baba kiongozi wako alionewa. Lakini wewe hutaki kuonewa. Ina maana kubali tu wewe ni mwanafunzi wa kwako. Kwa mwanafunzi wa Yesu ni kufuata mfano wake. Alinyanyaswa, aliteswa bila hata sababu. Ila mwanadamu yeyote kuna sababu maalum mke wako amekosea kwa sababu. Na wewe mwanaume mume wako nani mume wako amekosea kwa sababu. Always kuna sababu. Lakini Kristo alikosewa bila sababu. Na sisi huwa tupendi kudili na sababu. Hatutaki kudili na sababu, tunataka kukwepa. Tunaishi katika pain body. Tunaita hivyo kifalsafa. Mwili wa maumivu. Katika mwili huu usipokubali maumivu uwezo kayabadilisha. Chochote ambacho hutaki kukikubali utafeli kukibadilisha. Ili ubadilishe accept. Okay. Ndio maana sisi tunavolia marehemu na wazungu wanavolia tofauti. Kwa sababu wao wameshahimizwa kwamba one day utakufa. Ina maana kifo sio event kubwa kama kwetu. Sisi kubalaa. Ndugu wani rudi kwenye swali hapa nyeti ndugu Sama alituachia ni kwamba wazazi tunavyoishi usiwachukulie watoto wako hawana akili, hawaelewi lugha ambayo ni logic, ni mantiki. Lakini mnayoyafanya, mnavyokula pamoja, mnavyoangaliana mume na mke, watoto wanaona. Mnavyodibishana, watoto wanaona. Upendo una ni hamasa. Mtoto anarithi kwa wazazi kuanzia wakati wa tendo la ndoa. Wakati wa kukua tumboni, treatment ya attitude, hali ya fikra ya mama na baba, harmony walio nayo, mtoto anakuwa namna hiyo akiwa tumboni. Akiwa tumboni bado, kwa sababu mtoto anaishi tumboni. Kwa sababu ndio maana unaona sehemu kasi ya kuandaliwa ni sehemu ya ubongo. Ubongo unaandaliwa faster kwa sababu anaishi tayari vitu vya kichwa huko. Maliza nikurudishe nyuma kwenye swali. Thank you. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tulianza kwa attitude, majibu baba na umpa mama, mama anavyo feel, na mama anavyo hisi, anavyo mchukia baba, mtoto naye anachukizwa. Hali hiyo yote unakwenda naye, kwani unakula na yeye anakula. Ukiona kibiolojia, jua kwamba kuna kisaikolojia. Kwa sababu teknolojia ni tabia, na tabia ni fikra, biolojia ni mwili. Sasa unaaminije kwamba una kiumbe tumboni, mke wako ana kiumbe tumboni, wewe mwenyewe mama una kiumbe tumboni, lakini uamini kwamba kiumbe hicho ni cha kisaikolojia pia na cha kifikra pia? So hali hiyo inaanza tumboni. Mara mtu akifeli, kuna second chance baada ya kuzaliwa, makuzi. Kuna mtu ambaye alizaliwa katika hali tete. Ndio maana Ulaya social service hawana masiara. Wakiona wazazi hao waweze kumudu mtoto akue katika mazingira ya kujenga taifa kwa siku zijazo, wanawanyang'anya mtoto. Wanakwenda kumlea wao. Wanampeleka kwa mtu ambaye ata display love kwa huyo mtu. Kwa sababu samaki pamoja na kuishi majini miaka yote ya maisha yake, ili umpike wapaswa kumuosha tena. Kwa hiyo unaweza kukaa katika mazingira feki, lakini baada ya kutoka duniani unaweza kujifunza kwa display unaoona. Ndio maana ili utulie upate amani, inabidi wakati wote maishani ujijengee kumbukumbu maalum yenye furaha maishani mwako. Na leo usikose hiyo. Kumbukumbu mbaya tunazo nyingi mno, lakini kuna kumbukumbu moja, kuna siku moja ulikuwa na furaha na kuna interference, kuna event ilikusababishia furaha maishani. Uchukue picha hiyo ndio uweke kwenye taswira ya fikra yako. Itarejesha, ita generate happiness. Yani furaha itaanza kuwa generated, alafu baada ya hapo utasikia amani inaingia. Ukifumba macho kwa 15 minutes ukiwa unapitia kumbukumbu hilo tu, maumivu mengi yatatoka kuanzia fikra na kuponya mwili, kwani mwili ni victim ya fikra. Fikra ndiye anayemchoma mwili zaidi. Tutaweka sawa hapa kwa kusema ndugu mtazamaji, kama
kabla sijaweka sawa, okay? Uliweza kuelezea haya makuzi ya mtoto kurithi, hizi psychological issues, ulianza na tendo la ndoa. Yeah. Sijaelewa. Thank you very much indeed. How does it affect? Tendo la ndoa linafanyika kwa msukumo wa mwemko. Kwa msukumo wa mwemko. Kwa lugha nyepesi hapa tuko on TV, siku ya tarehe 18 wakina mama wakija, tutaongea nao. Kwa sababu tendo la ndoa ni sekta ya mama. Attitude ni muhimu kwa kila kitu. Mnapoungana, mnaunganisha mbegu. Mbegu zenu zinasafirisha attitude yenu. Hali yenu kifikra. Ndio maana mkifanya tendo la ndoa kwa furaha tele, kwa ridhaa tele, huyo mtoto atakayezaliwa pale ana asilimia kubwa ya kuzaliwa kwa 50% chromosomes, 50% chanya. Yes. Mkiwa mnaafikiana, mnakubaliana katika hali ya furaha. Hiyo one. Two. Mama akiwa na stamina. Amebeba mimba kwa hali tete, lakini ameelewa kwamba mtoto huyu sio kwa bahati mbaya nimepata mimba. Kuna wanawake wameolewa miaka 20 hawana mimba, miaka 50, miaka 30, miaka 10 hawajapata mtoto. Mimi nimepata, ni Mungu. Akajikita katika kumlea huyo mtoto bila kumchukia baba yake. Kwa sababu ukiwa na chuki unamchukiza mtoto. Unaishi na yeye pamoja naye. Ndio maana ili walete furaha kwa watu, usiwalalamikie, wewe furahia. Mwenye furaha anaambukiza furaha. Wakati wa tendo la ndoa inabidi furaha iwe tele. Ukiuliza watu kwa nini tendo la ndoa lina raha, wengi watakosa jibu. Lina raha, Mungu alilenga hivyo raha isiyoelezeka, ili kiumbe kitakachotokea pale kiwe zao la raha chanya. Kwa mkiingia mmevurugana, hakuna zao nzuri. Mtawajibishwa kuendana na attitude. Ndio maana wakati wote, ndugu mtazamaji, jitahidi kuishi kwa amani na watu. Let me make something right and clear here. Watu wote tunaoishi nao, ndugu, nimewaambia mara kwa mara, asilimia ya kuishi ni moja, asilimia ya kufa ni 99. Uliye naye sasa hivi, mwenzako anataka kwenda kazini, anataka kwenda sokoni, msiachane na viporo vya jana. Alafu usiwaambie watu ambao ni third parties masuala ya mahusiano ya kwako na mke wako na mume wako. Watakuangusha, na utakapoanguka utaanguka nao. Mzigo wa kwako unaweza kubeba wewe, ila kumbuka kila gari lina uwezo wa kubeba mizigo kwa usawa wa uwezo uliomwandalia yeye. Wanaandika kabisa, hii hapa inabeba 350 kg. Usizidishe. Vinavyotuangusha ni wakati tunabeba mizigo ya watu wengine. Unaongelea Samsa Sali, unaongelea huyu, unaongelea yule. You don't even think about yourself. Ukiwa unaongelea sana watu, ina maana unakosa cha kuongea kuhusu wewe. Ina maana wewe hujaanza kuwepo. Ndugu mtazamaji, think about this. Upendo ni utayari kubeba. Ndio maana hekima yenyewe. Tulikuwa tunaongelea masuala ya makanisa kupata job ngumu sana, na shetani kuanza kutudistract, kwa sababu patakatifu mapepo wanaingiaje? Walivyokutana na Yesu pale Gadara, kwa mbali tu, kwa nini umekuja kutusumbua? Yesu alikuwa mtakatifu. Wanataka distance iwepo kati yake na wao. Why? Kwa sababu upendo haupo. Popote pale shetani anapodumu, popote pale mapepo wanapodumu, upendo una uhaba. Kwa sababu upendo ni display ya umilele. Why? Kwa sababu umilele ni ukosefu wa muda. Na upendo ni ukosefu wa muda. Ukimpenda mtu, muda unakufa. Muda upo. Yaani muda unakufa kwa maana utahesabu. Are you getting there? Sure. Muda unakufa kabisa katika upendo. Ndio maana tunasema love is time consuming and a religious worth dying for. Love is time consuming and a religion would die for. Yaani mtu akiwa na upendo yuko tayari kufa kwa ajili ya upendo. Mtu akiwa na upendo ana tena muda. Ahesabu tena muda. Ahesabu gharama. Yaani muda kwanza, kwa sababu maisha hapa changamoto ni muda na mabadiliko. Ndio changamoto, changamoto kuu. Sasa mwenye upendo hata ubadilike namna gani, kinachofanya aweze hivyo ni nini? Na mstari tuliotaja mwanzo kwamba God
commanded his love toward us, and that while we were sinners, Christ died for us. Mungu alidhihirisha upendo wake kwetu kwa wakati tulikuwa bado wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Tunarudi hapa tuweke sawa ili migogoro tufunge. Ndugu mtazamaji, bora aliyekukosea kuliko mtakatifu kwako. Aliyekukosea anatambua thamani yako. Uliyemsamea atakupenda zaidi. Ndio maana sisi tunampenda Mungu kwa sababu ametusamea. Sisi sote tulikuwa wenye dhambi, tumekosea hadi leo mtakatifu hayupo hata mmoja. Mapepo wamejaa hadi kwenye makanisa wameingia, hadi misikitini, hadi masinagogi mapepo wanaingia kwa sababu ndani ya majukwaa yetu upendo hakuna. Makanisa yamekosa upendo, misikiti yamekosa upendo, masinagogi upendo umekosekana, tunachukiana wenyewe kwa wenyewe. Ishu ndogo, huyu amekaa benchi, amekaa kuna mkeka ule, anamwangalia mwenzake ule kwa jicho la kejeli. Ndugu, Mungu anaitwa upendo, na hakuna dini, iwe Buddhism, iwe Christianism, iwe Islam, iwe Judaism, you name it, hakuna dini inaopinga upendo. Wote tuna aspire to that. Sasa tuonge upendo ni nini kiutendaji. Upendo ni hiari na utayari kumbeba mtu kwa usahihi na utofauti wake. Kwa usahihi na utofauti wake. Usahihi ni ngome la upendo. Utofauti ndo sekta ya upendo kuonyesha power yake. Utofauti ni kasoro. Utofauti wa mtu ni kasoro zake. Kumpenda mtu ni kumkubali kwa kasoro zake zote. Ndugu zangu, kama tulivyovaa hapa, tunang'aa kwenye TV, kuna mwanga hapa. Lakini miili yetu inabeba sehemu nyingi zinatoa uchafu. Kuanzia pores za mwili zinatoa jasho, afu usipooga ndio utaelewa kabisa uchafu unatoka hapo. Na kuna sehemu nyingi katika miili yetu uchafu unatoka, lakini tunatembea na miili yetu, tunavisha miili yetu, tunasafisha miili yetu, na sehemu zinazotoa uchafu tunazosafiri nazo zinabeba adhi mkubwa za kusema huyu ni mwanaume, huyu ni mwanamke. Na hizo sehemu tunazitunza kwa sifa na kwa makini wote, pamoja na kasoro zake, ndio identity yetu. Tutafunga kwa kusema, ndugu Samson Sali, miili yetu imejaa kasoro tunatembea nazo. Tunajidai na sifa, wengine mawaziri, wengine wanaitwa mifalme, wafalme, wengine maraisi, wengine wakuu, tuna majina tofauti. Lakini tunatembea na miili yetu pamoja na kasoro zake. Na sehemu hizo za kasoro zikifeli kufanya kazi, unauma prostate. Na ukifeli kutoa haja kubwa, ni shida kubwa maishani mwako, unakosa raha ya kuishi. Lakini sehemu ya uchafu, ila tunabeba. Ndugu mtazamaji, una mume, una mke, soma kasoro zake na jikite kumpenda katika hizo sekta za kasoro. Kwani sekta za usahihi ni sawa na kuwasha taa mchana kwenye gari lako. Utaona ukimpenda mtu mkiwa sawa hujampenda. Ndio maana kwa walimu wote, ili ulewe mwalimu mwanafunzi anayefaa, umfokee, umnyoshe, kuangalia ata react vipi. Ndio mwanafunzi. Ndio maana mtoto wako hata umpige namna gani, jioni atarudi nyumbani. Lakini asiye wa kwako. Nakumbuka kuna siku mama alinichapa, mimi nilikuwa nani kichwa sana. Mama alinichapa, leo mama anaishi kwangu mzee. Yaani kila siku nikiamka namuona mama yangu huyo hapa mzee. Yaani furaha tele. Sina cha kumpa, lakini baada afu kenu imagine alinizaa peke yake chumbani bila daktari, bila mtu yeyote. Kakata kitovu, kafunga kanga, hadi leo niko hai na leo anaishi kwangu. Kweli? Yeah, kama natizama namwambia mama asante hadharani. Nusi, mama alinichapa vibaya mno. Nikatoka mbali nikasema kuambia kuanzia leo huko tena mamangu. Lakini baada ya muda ni ikati ni ya miguu yake. Ina maana wakwako hata ukimnyoosha atarudi. Na Mungu anawanyoosha watu ambao yeye Mungu anawapenda. Kumbuka wana wa Israeli walikula kondoo ili watoke Misri, walikula kondoo na majani machungu. Ina maana katika safari ya maisha kuna wakati wa shida ndizo zitakazo kuinua. Bila msalaba Ukristo hakuna. Msalaba maumivu. Msalaba dhambi, ambapo Yesu alikuwa dhambi. Mimi na wewe, kumbuka hilo.
Yesu alikuja kwa lengo la kuweka chini na mbingu sawa. Mtu na mwenzake sawa, ndo msalaba. Hey, msalaba si pembe nne hiyo. Chini Yesu alikuja ku restore mahusiano kati ya dunia na mbingu na kati ya mtu na mwenzake. Ndio maana alisema penda Mungu unavyojipenda na upende jirani kama unavyojipenda wewe. Penda Mungu kwa nguvu yako yote, sorry. Penda Mungu kwa nguvu yako yote, kwa nafsi yako yote, chini juu. Nchi na mbingu. Na hivi msalaba mti ule wewe na jirani, umpende kama unavyojipenda, mko jirani. Umpende mwenzako kwa mabaya na kasoro zake. Ndugu, upendo unashinda tu. Umekosewa katika mahusiano, ndugu hujakosewa sawa na Kristo. Shida wakati wote kuna unafuu. Wewe mume wako ametoka nje ya ndoa, kuna mwingine mume wako amemletea ukimwi, lakini hadi leo wako pamoja. Tamaliza kwa kutoa mfano. Kuna mmoja wa viongozi wangu alikuwa anamuomba Mungu apate mke. Alipopata mke, Mungu akamwambia huyu ndo mke wako. Sasa wakaenda kupima. Wamekwenda kupima, mke ana ukimwi, yeye ana. Karudi nyumbani akamwambia Mungu nisamee, nilisikia shetani. Mungu akamwambia tena, ni mimi sio shetani. Ni mke wako huyo. Yule mke wako anaitwa Christina. Na yeye anaitwa Joshua. Can you imagine akakubali kumuoa mwanamke mwenye ukimwi? Sijakwambia ufanye hivyo, yule pale akufanya kijanja, aliambiwa na Mungu. Sasa akaenda wakaona wote wanakuwa na ukimwi. Mke ka conceive mtoto wa kwanza, wakaenda vipimo, ukimwi hakuna. Kwa mtoto? Kwa wote wawili hawana. Eh? Nuru imeshinda giza. Always, lakini Mungu akihusika. Kumpenda mtu inabidi umpende kwa kasoro zake, kwani Mungu alitupenda tukiwa bado kwenye dhambi. Ndio alionyesha upendo wake kwetu. Kwa nini wakati wa furaha mnafurahi mnacheka, lakini wakati wa shida mnachukiana? Nakupa zoezi la kufanya wenye mahusiano yote. Weka akiba ya kuondoka Tanzania kwenda angalau Nairobi, Kenya, au Uganda, ama nenda Lubumbashi hapa Kongo, unapata basi tu, unaenda, nenda nchi nyingine kabisa. Sio mkoani, nenda nchi nyingine. Na mke wako na mume wako mtarudi hapa tofauti, kwa sababu hali tete ni mazingira pia. Maisha ni kama mto, sio bahari. Yanatiririka. Mkikaa pamoja mtanuka vibaya. Safirini, tokeni kwenye mazingira ya mazoea. You feel different. Na migogoro mingine ambayo mlienda waombea kanisani, mapepo yale yataondoka, mkirudi hawapo tena. Ila all in all, wanandoa, wana mahusiano, muwe mnasali pamoja. Pigeni goti pamoja, shikaneni mikono. Mkiwa mnasali pamoja, ni vigumu sana upendo kuondoka kati yenu. Na upendo usipoondoka, shetani hana pa kuingilia. Itakuwa kama water off duck's back. Wakakumwagi, ukimiminia bata maji mgongoni, yanatiririka tu. Mabaya yatakuja lakini hayatawashinda. Acha kupeleka taarifa za maisha yako, za shida zako kwa majirani, kwa marafiki. Your best friend is your husband. Your best friend is your wife. Your family number one is your kids. Watoto wako, mke wako na mume wako. Shida zote mpambane kwa pamoja. Na atumalizi leo. Masomo ni mengi ya kuongelea. Tuache upendo kudumu. Na kukumbushia, kabla ndugu sama ya summarize, semina ile nadhani ndugu ataweka poster. Mwana baba, mtume mke wako aje kujifunza. Kujenga familia yako, unamhitaji mwanamke zaidi. Umlipie hiyo ada, kwa sababu ada ni kwa ajili ya kula. Hatuwezi kuweka watu pale wasikize masomo bure alafu wasile. Haitaleta faida. Inabidi watu waje wale ipasavyo. Wengine wamefunga, watafungulia pale Jumapili ya tarehe 18. Mama aje kujifunza saikolojia ya mwanaume. Kichwa cha somo kinasema Woman Know Your Man. Yaani mwanamke umjue mtu wako. Yaani saikolojia ya mwanaume ikoje. So wanawake wote watakao kuja hiyo siku, utarudi nyumbani unamudu mume. Kwani mwanaume atulii hadi atulizwe. Ila mwanamke atulizwi hadi atulie.
Anaweza kumudu mwenzake ni mwanamke tu. Ndio maana Yesu alikuwa na mama, baba yake alikuwa Mungu tu. Mama alimnionyesha alikuwepo. Mwanamama karibu tarehe 18 piga simu hizo zilizoandikwa pale, nadhani simu zinaonekana vizuri, namba moja tu, lakini Airtel, Tigo na Voda. Kuanzia leo anza kufanya booking ili usikose nafasi, kwani nafasi wamewekea mipaka. Tawapenda daima na tawakaribisha. Upendo utawale na shetani asionekane tena. Thank you. Much love and God bless. Asante sana Dr. Eli kwa yale ambayo umezungumza, yametupa hamasa ya kuona kule ambapo tutakwenda kwenye maisha yetu. Asante kwa ajili ya recap ambayo umetokea. Upendo unapita yote. Siku nimegundua kwamba palipo na upendo shetani huwa hakai na hata mapepo hayatakuwepo. Na kwamba hizi dini zote tutapishana kwenye mambo mengi sana, lakini kwenye upendo wote tunakwenda pale. Kwa nini ionekane wote tunajumlishwa katika upendo? Nikawaza hapa, Dr. Eli anaposema tufundisha kwa vitendo, sisi kufanya mambo kwa vitendo, kwa nini isitokee aidha msimu wa Christmas ama msimu wa mwaka mpya tukajiorganize zile couples, tukawa na couples retreat, tukaenda japo Nairobi tu ama tukaenda Mombasa, tukawa tuna siku zetu tatu za kukaa pamoja na couples zetu. Mambo mengine tumetoa mapepo, tumetoa hela kwa wana saikolojia watusaidie. Kumbe ilitakiwa tulipe tunauli ya kwenda Mombasa siku tatu, ama Nairobi, ama Lubumbashi, ama tuende Kigali Rwanda, tukakae kwa upendo wa dhati na wake zetu na ume zetu. Akatupe kule assignment ya kumwambia mwenzake, hivi mambo gani nayo kuchukia, ili katika hayo uinvesti upendo katika hayo. Nani ana ujasiri wa kukaa na familia yake, akakaa na mume wake, akakumbuka mabaya yote yaliokuwa nayo, lakini akafanya flashback walipokuwa wanakaa mpaka wanatabasamu, anaambiwa rudi sasa nenda nyumbani, akamwambia bado nipo sana hapa, yani mpaka baadaye. Upendo ulikuwa mwingi, hauoni muda. Leo utaki kukaa nyumbani kwa sababu tu sio tatizo panaboa, ila una tatizo la upendo ndani yako. Ukiona nyumbani panaboa kuliko kwenye klabu ya Arsenal kuangalia mpira ba, kama unaweza kuvumilia Arsenal, unashindwa kuvumilia ndoa yako na mke wako na familia. God bless you. Some society, you're good. You're really blessed.